kama sauti ya ground nakubali makosa yangu, because it is good kujua pali umeenda wrong, na it is good kukubali ya uko perfect. Tunasema ule mtu wako perfect peke yake ule ashaikanyaga hii earth ni Yesu. Na Waislamu ukiwauliza watasema ni prophet, wao ule ndo alikuanga perfect ule, yani ni mtu hana makosa. Jesus tunajua alikuanga perfect man. So mimi kama sauti ya ground leo nakubali makosa yangu, nilisema kitu and I was wrong. Nilisema Major ana talent na sahi nimekubali nilikuanga wrong. Major ako talented. Yani Major nimekubali na naomba kama unaweza nisamea, Major you are very much talented. Niliongea jo ile ngoma yako juzi, nikasema hey, Major talent yake imeisha, lakini I have come to my senses and I realize now Major ako na talent. Yani Major ako na talent ya kutingisha tumbo. Mwana vile Meja hapa anatingisha tumbo na huyu mtu wana nini manyama yani hapa. Kidogo ni vile hii video ilikatwa angetutolea hata shati. Meja talent ya muziki nilikuambia hapo kwanza, wacha tuache hiyo si point. Talent ya kuimba, hii ngoma yako ya juzi imegonga nje. Lakini talent hivi ya kuimba saa hii, vibe kuna, lakini talent ya kutingisha tumbo. Nani vile ime sasa saa hii hao watu wanaimba hizo ngoma za ufala hao Abanton, ile dance ya katumbo. Hiyo sasa Meja akikukujia ati wewe unataka remix, mwambie hapana, hatukutaki kwa remix, tunataka utokee kwa hiyo video ukitingisha tumbo. Wewe kuja kama Vixen, dance ya katumbo, dance ya kadungu, dance ya kadungu, kuding kuding. Yaani wewe Meja tu hapa, yani mwanaume mzima, muziki imekushinda, sasa umeingia into content creation. Content creation, because I told you that song is whack, that song is poor production, writing, everything. Think that song haikuwa inaweza, lakini at least Mungu tunasema God, when God closes your mouth you so that you cannot release bad songs and hurt Kenyans kwa masikio, God has opened your stomach. Unajua mdomo yako Mungu alifunga because ulikuwa unatoa ngoma za ufedule, lakini Mungu ni nani akakufungulia tumbo? Sasa muziki sasa ni tumbo, kazi ya tumbo. Unajua ni jaba imekusaidia, umekuwa ukikula jaba sana, lakini sasa unajua I digest, so at least sasa hii uko na kakikitu unaweza fanya. But hata mimi yosi point yangu mimi nasema Meja, nisikie sasa, nimeacha hizo mambo za kifedule. Nataka kukuambia kitu moja ile itakusaidia bro. You can still come back to music and you can still do good music na uendelee because already uko na vibe. But shida yako usikiangi. Number one nilikuambia tafuta songwriter. Tafuta mtu atakuandikia ngoma because uko na vibe, ni ile tu kichwa yako imefika pali iko, yani imechoka, iko na fatiga, uwezi andika ngoma zingine mpya. Number two Major, tafuta producer mwingine. Stop working with the same producers. Mavoni mnoma, lakini tafuta vile mtawaki na producer mwingine na ukuwe na idea zingine. Because saa hii hakuna kitu unafanya, ni mambo ya ufedule. Single yako hii umetoa hii, hata sijui inaitwaje. Ni replica ya nini, ya replica ya jana kuliendaje. Mziki idea zinakuishia kijana. Saa hii naona mambo gani ya ufedule umeanza kufanya huku inje, unaonesha wanaume tumbo. Hizi ni vitu I never expected in my life Meja anazafanya, showing your stomach just for likes and views. So tuwache hiyo, sisi ndo tunaongea vitu za ufidule tupate likes and views. Lakini we Meja umefika mali sasa, hadi tumbo yako unataka kutuonesha baba. Unataka kutuonesha tumbo yako and just for likes my friend. Just for likes. Mziki ile ulitoa imegonga inje. And I am glad people agreeing with me na wanaona. Because nakuambia kila siku ni kuadvise unakata. Unafanya mambo yako ya kifedule. Kila siku nakuambia unakata. Sasa ona. Imegonga inje. Mtu mwingine ule umetoa, ametoa single, amegonga inje ndugu yako. Yani Meja watu wa, nani, Otile pia. Hii single yake alitoa. Watu wale uliwork nao pia wanagonga inje. So, fry Meja because you're not going down alone. Mnaenda mnaanguka mkiwa wengi. Otile pia ndo mziki yake imegonga inje. Amejaribu kutoa single juzi. Amejaribu kupiga. Nilikuambia Otis nani alienda na nyota yako, anaitwa nani, Noriega. Umejaribu kuimba hii nyota yako, unapiga hapo mama yumi. Unajua tu ukitaka kujua huyu jamaa ako off. Alafu Otis, sijui una wakina maproducer wa gani hao wakuambia hata saa ile uko off. Hiyo ngoma kwanza tu ukianza hivi, unajua mtu wa udhumo ni wa udhumo. Ukianza tu hiyo ngoma tu hizo makozo Otis amecheza hapo za kwanza, kwa hiyo ngoma kizungu iko nje. Mtu mwingine pia ana struggle na nyinyi ni Willy Punyeto. Willy Punyeto ana struggle na nyinyi, lakini yeye anajaribu kidogo. Kwa wale watu wote wametoa single hii wakati na zao tuseme, sasa utasema ya Willy Punyeto lakini it's doing very bad, alafu ya after Willy Punyeto, I think I'll give Meja. After Meja sasa nipatie
hapana, yeah, major hawezi sikia. At least Otis naweza sikia hiyo ngoma kidogo, because Otis anakuanga na ile melodi yake ya kitambo, hajai change, so ukisikia ina sound familiar. So after Willy Punyeto nitapatia Otis, alafu nikupatie we major. Unajua, I never thought in my wildest dreams ndaona major akifanya vitu za ufedule. I never thought, yani nilikuwa najuanga uki janani ni mtu wa heshima. Hizi ndo vitu sasa majaba inafanyaga mtu afanye akifedule. Unataka kutuonesha tumbo. Umeja marketing haufanyi kwa ngoma yako meja. Ujafanya marketing kwa ingoma. So the only way umeona unaweza imarket ni utafuta huu kijana wakishebe tu anavanga nguo za wasichana. Mfanye naye mambo za ufedule fedule. Sasa hii ni nini yaki seriously? Mwanaume kama wewe mwanaume mzima, what is this that you're doing? Auoni hata, you're not ashamed of yourself. Badala utoe umetoa ngoma, ngoma hata kama ni ya ufedule. So jaribu tu kuimarket in the right way. Uone kama hii ngoma inaweza enda mahali. Even trying to market your song in the right way. Nilikuambia wachana na hizo jeshi za jaba. Hao watu wa jaba wanakulaga jaba, wanakaga pesa, wezi kakusaidia kusukuma ngoma. Wewe umeenda umewachukua watu wa jaba, hata wanaga bundles. Wewe ndio umewajaza kwa video kila saa, ukifanya video unaitwa watu wa jaba. Watu wa jaba wanaga bundles. Ukipita ngapo base unasikia mmoja amekuita kando, ebu kambro uko na kambao hapo manze, uniokolee niongeze tools. Na wanaga bundles. Na hiyo ndio jeshi. Sawa, watu wa jaba wana support muziki yako, lakini hawanaga bundles. Sasa ni poa kuwaeka hivyo, lakini marketing skills zako ziko chini. Sasa ni marketing ni umechukua drogo tu ajabu. Marketing. Unajua mimi hata kama nilikuwa najua hii ngoma ni ya kifedule, because ninasemaga kila saa hii ngoma imegonga nje. Lakini nilikuwa na expect utajaribu kufanya marketing ya akili. Lakini these are the things that you've started doing. Na unajua mimi nashukuru Otis Black. Otile alijua hiyo ngoma yake ni ya fedule. Otile aja market hiyo ngoma. Mimi sijaiona Otile ametoa ngoma for sijui, I think saini 7 months. Ngoma japita views flani, because anajua ni ya ushebedu. Same thing, mtu naye anajikaza tusidanganyani, hata kama anatoa ngoma za ufala, ni Punyeto. Punyeto anatoa ngoma za ufala, lakini anajikaza. But mimi nimeambia Punyeto, mimi ndo niko na dawa yako. Ukitaka kuendelea kwa hii mziki unafanya, so nitafute tu nikusaidie mara moja, mambo yako ikuwa ya kipendeje. Kuna vitu naona you are doing wrong, lakini sasa shida yenu mko na kiburi, mnaonaga nyinyi ndo mlikuja town. Unajua, lakini sasa Punyeto kwa watu wote, Major, Punyeto na Otis Black, ngoma zenu zote ni za ufala, yani zile mmekuwa mkiachilia bad singles. But kwa nyinyi watatu, ule mtu anajikaza, anajaribu, yani kila siku anaamkaga tu ni kupost, anadance hapo. Punyeto anadansingi, anajaribu, unajua Punyeto anadansingi, anajaribu kurudisha shingo, anakumbuka amenona sahi. Unajua sasa alikuwa anazungusha ile shingo huko vile alikuwa anga na Lulu Hassan huko kwa Citizen, alikuwa anga amekonda kidogo, sasa hiyo bado ile maji ya madhara haiko imetoka kwa mwili yake. Sasa hii anajaribu anajaribu kuingiza, inakataa. So nyinyi watatu mmetoa singles za ushebedu nyinyi wote, Major, Otis Black na Punyeto. Lakini Punyeto anajaribu, but bado Punyeto iko chini, iko chini. So Major, marketing iko chini yako wewe. Songwriting, tafuta songwriter my friend. Tafuta songwriter. Lakini mtu wote akuacha kukuambia, mtu wote ukitaka kusaidia itakuwa ngumu ni Otis Black. Otis Black tukitaka kukusaidia lazima kwanza tuende kwa Noriega. Noriega tumchape viboko 25 za kisogo, arudishe nyota. Hiyo ni number one. Tukitaka kujaribu kusaidia Otis Black, hiyo ni number one. Tunaenda tutafuta Noriega. Wapi nyota ya Otis? Wapi nyota ya Otis? Wapi nyota ya Otis? Tunanyorosha Noriega arudishe hiyo nyota. Unaona, akisharudisha nyota sasa ndio tutakwambia vile tutakusaidia. Nyinyi watatu worst singles ever in Kenya. Mmeacha muziki mmewashinda. Imewashinda, yani mkisikia mziki, music will kill us, music will kill us. Yani hiyo ni kitu, yani you cannot do you guys. But because you are doing the same thing over and over again, unaona zile, unaona shida yenu ni zile vitu mulikuwa mnafanya kupush mziki, 2015 ndo mnafanya sahi. Na uwezi fanya hivo, you cannot do the same thing over and over again and expect different results. Hiyo ndo shida yenu, na mkona uma ukiburi, yani your head is full of yourself. Pride is in your head. So ndo mana, mnatoa tu mziki za ufedule na sisi tunaangalia tu na tunazidi kusikia bongo na Nigeria. Tutafanya nini? Na sasa mtafanya hata sasa tuanze kusikia Taylor Swift.